this one guy is the one who is dating all of you. Yeah. He's dating all of you. Yeah. And you guys are okay. Yeah. Mama, yeah. How did it happen? Nani alimuona? Okay. Yeah. So what happened to Abiel? Nini lifanyika? I used to watch him on YouTube. And then one day nikapigia Mary. Sauti kidogo. One day nikapigia Mary hiyo story nikamwambia, "Hey, utalia na kwanga ameweza height as in everything, smile, everything about him." So vile nilikuwa napigia Mary story na akaniambia, "Eh, wewe kuanga too serious. Yenye utalia akopoa." So hivi ndio tu kwa tunajua kumbe alikuwa too secret yako anaongea. But sasa the time to raise hiyo issue ndio alisema wewe utalia akopoa. Mhm. Yeah. Na yeye pia akamkrashia. Mary nini kafanyika? Wa, na mimi pia nikajipata tu nimeingia box. Yeah, tukampenda sisi wote hivyo. Yeah. So tunaweza sema uchali ndio chali wenyu sasa. Yeah. Guys, I can't make this stuff up. I can't make this stuff up. So this one guy. So mushasikizana akawaoa nyinyi wote. Yeah, yeah. Tulimwambia like, okay, tulisikizana cause tulisha meet, tukabond, so everything is in the process, as in ya kwenda home and everything. So alisema like anaweza to take tukiwa watatu, but yeye akasema kwao haezi mind cause hata baba yake alikuwa ameoa 10 women. Yeah, yeah. So yeye akiwa na watatu haitakuwa na any issue. Na wewe ukipata chali anataka kukuoa peke yako, unaweza kubali? Tusha agree hivyo. Okay, sasa mukifika home na sasa imefika time anasema maze, mimi leo nataka to have good time. Yeah. So nyinyi wote watatu? Hapana. Hapana. Sasa hiyo Monday inakuwa ni mmoja wetu. Tuesday inakuwa ni Mary. Wednesday inakuwa ni mimi. So na I'm feel vibaya. Hapana. Sasa tunafeel aje vibaya? Si ile kufeel uchali alikuwa na ude mjana. Alafu tena mimi leo. Alafu sasa hata watatu anasema alikuwa na huyu jana leo hivyo hivyo. Sisi ya triplets najua tumebond hiyo nini. Mumebond kabisa. Yeah, tumebond. Na amufeel kitu mbaya. Kinye tu tulimwambia baby ni comrades forever. Baby tulimwambia atupende equally. Mbona tu asipende huyu kuliko mimi ama mimi? I try his best. Na yeye tayari ashajua kwa differentiate. Yeah, anajua but sometimes kuna time yote gani. Sometimes I'm confused.